Na msadakta ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako cha Sam TV. Kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya Bwana Raila Odinga pamoja na muungano mzima wa Azimio Moja wa Kenya wameweza kujitokeza kwa machungu na kuweza kuzungumzia hatua ya Rais William Samoei Ruto kuendelea kumwangaisha aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i baada ya uhusiano wao wawili kuweza kusambaratika kipindi cha siasa, ambapo Bwana Matiang'i aliweza kuchukua mkondo tofauti wa kisiasa na ule wa Rais William Samoei Ruto. Bwana Fred Matiang'i baada ya kuweza kurejea hapa nchini mnamo siku ya Jumamosi usiku kutokea taifa lile la United Kingdom, ameweza kuagizwa mara moja na Rais William Samoei Ruto kuweza kufika mbele ya tume ya DCI mnamo siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa 3 kuweza kuandikisha taarifa ya kuweza kueneza uvumi kwamba maafisa wa polisi zaidi ya magari matano waliweza kutumwa kwake mnamo tarehe 9 mwezi wa 2 mwendo wa saini usiku kuweza kumtia mbaroni. Waziri huyo ambaye alikuwa na mamlaka makuu zaidi katika utawala uliopita wake Rais Mustafa Kenyatta amekuwa akipitia wakati mgumu wa kuweza kuhangaishwa naye Rais William Samoei Ruto hadi kipindi ama hadi kuweza kumlazimisha Raila Odinga pamoja na muungano mzima wa Azimio Moja wa Kenya kuweza kuingilia kati kuweza kujaribu iwapo wataweza kumnusuru. Katika barua mpya ambayo iliweza kutumwa naye afisa wa DCI siku ya leo ya Jumatatu, ambaye ni afisa wa uchunguzi Bwana Michael K. Sang, wanamtaka Bwana Matiang'i kuweza kujitokeza mnamo siku ya Jumanne tarehe 7 katika afisi zao za DCI ambazo zinapatikana katika Mazingira House. Katika barua hiyo imeweza kuandikwa kuwa wanamsubiria Bwana Matiang'i kuwasili mwendo wa saa 3:30 asubuhi bila kukosa, ili kuweza kuandikisha taarifa zaidi ya kueneza habari potovu mwezi uliopita, pamoja na kuweza kuandikisha taarifa zaidi kuhusiana na kashfa ya wizi wa bilioni 6, kesi ambayo barua hiyo iliweza kusoma kwamba ipo chini ya uchunguzi. Hata hivyo, kipindi hicho hicho Raila Odinga pamoja na muungano wa Azimio Moja wa Kenya wameweza kutishia kuandaa maandamano hapa nchini iwapo Rais William Samoei Ruto na utawala wake wataweza kumfanyia Bwana Matiang'i kitu chochote, iwapo wataweza kujitokeza kuweza kufika katika afisi za DCI. Wakati huo Bwana Raila Odinga ameweza kusema kwamba huo ni upuzi mkubwa kuweza kumlazimisha Bwana Matiang'i kufika afisi za DCI kwa sababu aliweza kukataa kumuunga Rais William Samoei Ruto mkono msimu uliopita, msimu wa uchaguzi.